katika uwepo wa Bwana. Karibu the okoro kwa gai. Unaweza kulisikia neno la Bwana. Ngoti kukio kia gai. Usikia kwamba umekaribishwa. Oliwewe mwenyeji wa gani? Usikia kwamba uko huru. Na oliwewe na uhuru. Uliokoka Yesu ni Bwana. Ni ona kwenye Yesu na mwana ni. Niko na amani na tumaini la uzima. Rio. Kwa sababu ya neema na rehema zake. Aina siko leo siguru yako wa? Amenipigania amenishika. Mia kei make heto kete wiki nzima iliyopita heto twaranite wega na mwana ati mimi na mwana pamoja naye biema Yesu agoso na muradi ile ile kia gani wakati kuingia katika neno la Bwana ndio atakia dakika 20 naamini dakika hizo nyingi na nitolea moto wa redi yangu watatumenea kura kura yako wa moyo wa wale tuaria Yesu katika jina la Yesu katika jina la Yesu katika jina la Yesu ya kwamba unafungua moyo wako mbele za Bwana ndio mali kula kwa unamtumaini ya Bwana ndio natenga moja kwa sababu ni mwema. Bado mnuwa ya. Ya kutena ni mwaminifu. Na ne mwana mwana mwana. Kanya nekure na kimboge ya kumbo genya wa. Kuna do meno lako jo ya sabu. Nekure na kimboge ya ku. Kuna neno la. Na nekure na kimboge ya kuwa. Kuna neno langu. Deine ware tuwaria Yesu. Kristo wa Nazareti. Amen. Hallelujah. Amen. Nashukuru Bwana kwa sababu ya wanakwaya wa Good News. Ndiacho kigalo ndo wa ana kwa ana. Maana wameimba nyimbo ambazo zimebeba ujumbe ambao Bwana amenipatia. Todo ne maina anye toshi kuwe. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Esho ne muhuri wa Roho Mtakatifu. Ni muhuri wa Roho Mtakatifu. Amen. Ate dire deke ne mora tawente ili agekuwa. Ne todo wakwa. Megena tehereti. Bwana ni roho. Haleluya. Amen. Wote haya gaine roho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Amen. Ujumbe ambao lina ya leo. Haibi ende na hapa nyamoro. Wewe angalia kerete deine wakwa. Jambo bora Mungu ametema ni yangu. Ni watu wa kama rata wa gaine. Ni kuwa rafiki ya Mungu. Ni na friend of God. Watu wa kama rata wa gaine. Haleluya. Amen. Bwana ni roho. Amen. Bwana asifiwe sana. Asifiwe Bwana. Nataka usimame dakika moja. Bwana kwa miguu yako. Haleluya. Amen. Wakati Bwana alinipa huu ujumbe, Bwana aliyeke nini ndani yangu. Aliotia ndani yangu. Bwana ni roho. Amen. Atetini leo. Sio mbaya na morata. Naye rafiki hana ndoto. Nani kama mimi? Hana. Anasema kali yake. Asifanani. Na Yesu. Lakini Yesu aliotoa yake. Ndiye Bwana ni roho. Amen. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Nakwenda poinero boyo. Na nakwenda tokero ina. Na tunapoimba. Tokaro ina roho. Usiimbe tu. Utekela koina wewe ina roho kwa Mungu. Bwana imekuwa ndani ya Roho Mtakatifu. Bwana ni roho. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Utekela kwa huko na kwa roho yako. Fungue moyo wako. Na nakwenda poinero ina roho. Hebu tuimbe kwa Roho Mtakatifu. Shia na morata. Sababu huyu ni rafiki. Haleluya. Amen. Morata mwenye nguvu. Letado wetu. Kwa sababu ya Bwana Netodo mtu sababu ya sisi ni arata sisi ndio marafiki wake ndio tupeke arata yake kona ndio marafiki wake kweli. Haleluya. Amen. Nekwenda mwakia toto ngoria ile baro mwanje tumbona mungu ndio nekwenda mtu marata sio mzaa kwa hanari yake sifa na Yesu Yesu ndio yake rafiki yake. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Usikia kwamba unaimba na moyo wako katika jina la Yesu katika jina la Yesu. Haleluya. Hallelujah. Dare to morata.
Kaya roho. Amen. Ogwe kugatire. Hiyo ni kusema. Agetorora.
Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwana ni arogoshwe. Bwana asifiwe. Atijue mure arata kwa mweka maodo maria de mwathana. Amen. Tigo soka kumweta dukata. Amen. Eh? Ata tigo soka kumweta ke? Sitawaita Yesu. Sitawaita watu. Nani atweta na dukata? Sitawaita watu. Mwana ni arogoshwe. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana. Gai arogoshwe. Ndiye Bwana. Yeah.
Kayaro neneha. Wana indulime. Nemurata wama. Niafiko kwe. Niato hidora geria. Anatufichulia. Hibo shio la matu wa igoro. Zote za ufana. Kayaro washo. Amen. Maado maya mati ya duode mahoe. Mahoe sio kila mtu anajua. Kayaro washo. Anasifiwe. Anato hidora geria hilo. Anatufichulia siri. Hallelujah. Amen. Wana asifiwe. Amen. Todo nemurata wama. Sababu niafiko kwe. Kayaro neneha. Wana inulime. Hallelujah. Amen. Kiani yogu wale. Nilepo ongea hivyo. Nilepo wa yuwe terere. Nika ujue usikia. Nilepo konyita na mwana na Yesu. Nataka kushikana. Nilepo kaya nolata mwana na Yesu. Nataka minilima Yesu. Hallelujah. Amen. Mwana ni ya rogoshu. Inule mwana. Nyokuwe dogi ya norito. Uwe na uzito. Kaya rogoshu. Masipiwe. Kaya akwe nyotere. Kaya wako mwana kiyo. Kaya akwe nyotere. Hallelujah. Amen. Mwana ni harawa. Mwana inuliwe. Mwana ni murata wama. Mwana ni fiko kwele. Tuwela na uriare ta tuikare. Anatueleza pina tuwele. Hallelujah. Amen. Nuwana todo ni hili ate. Mwana tuweka ala atako. Wana mweko liate wadara. Nasema kwa mkutoma rafiki mkifanya vile na vio waamulisha. Hallelujah. Amen. Mwana ni harogoshu. Amen. Mwana asifiwe sana. Amen. Negada. Na hili. Tohote. Tuweze. Kwa tuwalana nake. Kwa namana mamonja na ye. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Kaya rogoshu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Hena makinya. Ah, kuna mashati. Maria murato yo Yesu. Ambao huyu rafiki Yesu. Hallelujah. Amen. Etaka. Anavyopenda. Tukienda mo. Na ili tufuate. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Kaya rogoshu. Amen. Bwana asifiwe. Ainuliwe Bwana. Ndio wa mbele. Jambo la kwanza. Bwana ni rogoshu. Amen. Murato Rafiki wa mtu. Niamwete kajia. Anamuamini. Ona tulina rata huko wangeto. Atakana kwa mtu. Murata wa mwadole. Rafiki wa mtu. Niamwete kajia. Anamuamini. Mwana ni arohosho. Amen. Na niamwe hokaga. Anamuamini. Hallelujah. Amen. Mwana asifiwe. Ainuliwe. Mwana ni arohosho. Amen. Kayaro neneha. Mwana asifiwe. Tukisoma na ine wacha kufu. Tunaposoma kitabu cha Yakobo. Igere Buhari wa 23. Mbili. Bwana asifiwe sana. Amen. Kayaroshwa. Amen. Kiwa kiwaga terere. Na kaifura hebu. Na Ibrahimu. Ni todo wadu etekia kai. Sababu kwa nini Bwana? Bwana ni aroshwa. Amen. Agetarero. Akahesabu. Bwana nema ni nema agetarero otiku. Akahesabu utakatifu. Na getwe kamurata wa kai. Kama rafiki ya Mungu. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika urafiki wetu na Yesu. Ndogo yetu na Yesu. Jambo la kwanza ni lazima tumuamini. Unaambia na mwaka tumwetekie. Bwana ni arogosho. Amen. Atoke na kinya tomoe hoke. Ah, jambo la pili lazima tumtubaini. Bwana ni arogosho. Amen. Kayarone neha. Bwana ni lile. Todo ifura hebu ni amenyaga. Sababu kwa hebu kajua. Kayarone neboe hoke ku. Hebu mtakatifu. Ni kweli. Ni wako hoke. Ni wako tumainiwa. Wapi aende toke tora na namora. Hallelujah. Amen. Leto wale ya gahide rogosho. Jina Bwana linuliwe. Bwana asifiwe sana. Asifiwe Bwana. Mwana ni rogosho. Asifiwe Bwana. Hallelujah. Amen. Kwa mwana wakinya tomwe hoke. Kwa hivyo lazima tumuamini. Na wakinya tomwe tekie. Tumuaminie. Mwana ni rogosho. Amen. Na ne wakinya wakiku wakoro wameho. Lazima utakatifu kwa Bwana. Toro wato ya natuwala naga. Kwa sababu. Na ndo matari ya diku. Kwa sababu Mungu wada matari Hallelujah. Amen. Leto wale ya gaide roho osho. Jina Bwana lisifiwe. Hallelujah. Amen. Mwana ni roho osho. Mwana inuliwe. Ole wakere. Jambo la pili. Mwana atawa moto. Rafiki wa Mungu. Mwana na geria. Wana neneana. Mwana ni roho osho. Amen. Mwana asifiwe sana. Amen. Mwana kumatere. Nina kusema. Hederi ya turara nini ya na Yesu. Mwana pamoja na Kristo. Mwana watoke mama nini ya mama taro maito. Mwana kumulisha mahitaji yetu. Mwana ni roho osho. Amen. Mwana kumatere. Yeye ndiye mwenye yeye. Yeye ndiye mwenye yeye. Yeye ndiye mwenye yeye. Tuweze kumjulisha.
Hallelujah. Amen. Leto ya gahire roho. Jina la Bwana lisifiwe. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Kaya roho shu. Bwana asifiwe. He dungata ya gayare hahai. Mtumishi wa Bwana aliko hapa. Ewe kwa Musa. Aitwa Mose. Maandiko yanatere. Maandiko sema hivi. They knew that the three kama hadi ai kumi na nne. Kitabu cha Kutoka sura ya 33. Ate Musa le. Mose. Mara nagerie na akai. Walinenea kwa uso. Kwa uso. Akio kwa uso. Kwa uso. Hallelujah. Amen. Tatu wale mora atawa gai. Babu walikuwa rafikia Mungu. Bwana ni roho shu. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Asifiwe Bwana. Mungu anegeza muratoyo vito Yesu. Kwa hivyo huyu rafiki yetu. Hallelujah. Amen. Negeza tohotele kuwala neria nake. Na hini tuwe tunazungumza na ye. Hallelujah. Amen. No kinya tuwete kere. Lazima tunibie. Atene murata kona. Kamba ni rafiki kweli. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Amen. No kinya. Lazima. No kimera niya koro. Tupene moyo. Muratoyo. Huyu rafiki. Kahia roho shu. Wewe korea kore mamuragia terere. Kana nove oiguaga kai. Kana nove okiane rione kai. Kai niaragia. Nena wakwela kai niaragia. Watu mazawa na kai. Na mazawa kwa yelia. Kamora hake. Kama rafiki hake. Hallelujah. Bwana asifiwe. Asifiwe Bwana. Piga makubwa tia ndo mara ile igoro. Siacha kusema. Kama ona hata barara la igoro mara mbinguni. Makaro kabo. Ah, ya. Mbinguni kukuja. Na kwa nini ndo Bwana akai? Kuna watu wanatafuta Bwana. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kaya roho ya Mungu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Leto ari ya gahire roho. Na Bwana linuliwe. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kayarone ne. Bwana inuliwe. Bwana toyo na kiara gelio ne kaire. Rafiki huyo tulinoa Bwana. Hallelujah. Amen. Bwana ni haroho. Amen. Kayarone ne. Amen. No ginya makoroni andu maratwarana. Lazima ni watu wanaoandamana. Hallelujah. Amen. Andu maratwarana. Watu wanaoandamana. Kayarone ne. Bwana asifiwe. Wetu aria gaire ro. Ndio Bwana asifiwe. Kayarone ne. Amen. Andu mena kireko. Watu ambao. Ara no ginya makoro magetwarana. Na mena kireko. Na mana mana makubaliana. Hallelujah. Amen. Wadali ya roho. Amen. Kayarone ne. Bwana asifiwe. Teroka kotonyeti. Nimekuja kwa Mungu. Kana matawa muratoyo. Ndio kwa maana ya roho. Ndio menye na ma. Na ujue kweli. Arenda tunitana na kebe. Nataka tushikane na yeye vile. Nikukuma kuya nara tendeo. Siseme tukubane na toyara. Sisi wote kwa faraja. Haleluya. Lakini kwa tuje na rafiki Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Mwadani ya roho. Amen. Kayarone ne. Amen. Agekoro wena kalamu yako na uthie na mbere ukiandika. Kama unao kalamu yako na zana kili haya. Hallelujah. Amen. Deine wa Amosi idato idato. Kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari wa 3. Hallelujah. Amen. Wadani ya roho. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Jiwa kiwa gatere. Neno asema hivi. Hallelujah. Amen. Adwere matiki hota kutwarana. Watu wawili hazi matarekareko. Bila makubaliano. Kaya roho sho. Amen. Hallelujah. Amen. Neki ya watu ya tumuara yeye kaikema. Anasema tukumea kwa watu. Kwa hivyo mingi na jependa. Kwa hivyo kaya na kareko na ake. Na hivyo makubaliano. Mena tohote matumara ya. Na hivyo mane. Na ake. Na hee. He? Ate nongi nya toge ya ke. Lazima tuwe na nini? He? Nongi nya. Lazima tuwe. Tugie na ke na kareko. Tuwe na makubaliano. Tono kutike hota mutuara. Kwa sababu watuwezi ya na mana. Na murata. Pamoja na kareko. Tumia makubaliano. Hoki nyato kareka na ya. Lazima tukubaliano. Tuwe nede niyago atamita murata ni oke heaga murata wa kutoma odotuwa ni. Najua unamfichulia na fikia. Hallelujah. Mwada ni ya roho shu. Amen. Na adhini kiaga kwera isi onesito na. Asili zingine anasema. Hallelujah. Na ke jeso. Na yesu. Miendama tukagia na kareko. Nataka tuwe na makubaliano. Tukagia na asili. Tunakuwa na sidi. Negada tohote kutuwarana na. Na ili tuweze kwa mwada. Atakele mwada mwada ya keje ya jani. Siyo mwada yote unazo kumambia. Hallelujah. Amen. Kwema kwa ya. Kuna ya kwa ya. Na kuna ya si.
Hallelujah. Amen. Mwadani ya roho. Amen. No ginya togie na kariko. Lazima tuwe na makubaliano. Tore kanere. Tukubaliane. Ola wahe dhini nete igaga. Hata ukilipa sini. Mwadani ya roho. Amen. Kanyarone neha. Bwana sifiwe. Tenga na totuwarane. Na hili tuwa na mwale vili. Mwadani ya roho. Amen. No tiorea kuera. No kile mwadote kumenya. Na seti vile mekwambia kila mtu najua. Kuna ya kunena na kuna ya thiri. Ah, kuna maruma kwa wali na majema thiri. Hallelujah. Amen. Kuna nakenda tuweraga mwode. Sinajua ya tayo hatuambia kila kitu. Hallelujah. Amen. Atuweraga maria maihita. Anatuambia yale wakati ule. Hallelujah. Amen. Ona maria magoka atuwera. Ata yale takawabuja kituambia. Atuweraga negeza tumuetekini. Anatuambia laitu mwami. Negeza kinya neria. Aile fitishe. Tukame nyane mora atawama. Atujoko mwana fitu wa. Tuwele ile. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwadhani ya rogosho. Amen. Muratoyo wa maali. Nafiki huyu wabati. Ne wagoromuno. Ni wagamana. Kaya rogosho. Amen. Ne watuwarana na ake mahita mwote. Mwadhamana na ee. Kutemea na Yesu. Ah. Kwa inaga na kaya ga tembea na Yesu. Amen. Tembea na Yesu. Amen. Tembea na Yesu. Amen. Alleluia. Amen. Hata njiani, hata kazini, tembeana Yesu, amen, aleluya, hata nyumbani, tembeana Yesu, tembeana Yesu, amen, aleluya, amen, haleluya, nebo tepea, na Yesu, kila mahali, kila wakati, kila machina kutembea na Yesu. Hallelujah. Hema tomo weta wa inoko. Zaini wa Genesis indano. Kia beriye indano 24. Mame tuwala na nagai. Mwaka na mwa Yesu. Makemenya. Mwakoyo ne mwa atawa agai. Mwafiki wa Mungu. Hallelujah. Amen. Kuna kutembea na Bwana. Mwaka watu wanasema. Kinyano makaunga. Mwakoyo ne mwa atawa agai. Rafiki wa Mungu. Na mwa kemenya ni mwa atawakai. Watu wawa kwa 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 ona hederi ya mazi ya mage diye filo hata walipoenda kwa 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 kwa. Hallelujah. Amen. Kwa hukio natario domo nini we. Unafikiri jambo na Yesu. Yesu matonakai. Ufanya unafikiri na mazi. Unafikiri. Unaenda. Unafikiri ya filo. Unaenda kabisa. Oka waki ya mwenda. Kena atika mwenda na mwini huu. Hapa matijuga amen. Watu wapo wazimu asema hivi. Sisemi utaenda. Yeraiga. Tumado wanakai. Atengeneza unafikiri na mazi. Tumado wanakai. Anamana mwenda. Hallelujah. Amen. Mwadhani ya rogosho. Amen. Anatuwale ya nege na atulute. Anatuwa. Mwala wago tuwala na nake. Kamurata. Anatunemea kutufurisha mambo ya kuna mwana nae kama rafiki. Hallelujah. Amen. Neyado na hedewege kana kinya. Na ino katuwa. Anatuwa mime ya kaya nero kare. Na ule wakamu na kutuwa. Tunatuwala na nake. Hata kama ni miyamoja na kama fika. Atuwa tunuwa mwana mwana nae. Tuwe kiwa kiwa kore mataka asamageku. Neno nasema kwamba kuna wengi hata wakifu. Atakesha mire enoko. Enoko hakuonja kifu. Hallelujah. Amen. Norwage dhaka we. Norwacheza. Hallelujah. Amen. Anatuluta. Anatufunza. Ohoro. Mambo. Na kutuwarana. Na kundamani. Na ke. Bana eye. Hallelujah. Amen. Wake igwa ne mwana hata mwe. Unasikia na fiki mwema. Hori yoshio kiyo la iguwate. Uliza. Mwenzako hakuwa tumefika mehisi. Hallelujah. Tamori yola iguwate. Ulize mehisi. Nio kuwenda konyitia tuweno. Akatengeneza
Eza kono kuyaribu Sodoma. Wala ni yarosho. Amen. Kayarone neha. Amen. Kuadeni wati ya beri ya ikomina inyanya. Atika mwanzo. Kumina yara toki ya ikomina keja. Kwa kumina sita kumina. Hallelujah. Amen. Wana asifime. Amen. Narelia hale ya wali kore dinare. Alipo tayari. Ake kinya haso. Atafika pahali. Akiwa apire. Akasama hivi. Aka diodotoyo. Jambu kwa hivi. Hata kuweka. Ndame jibeti ifura hebu mbola atama akua. Jambu hivi ya safajika bila kumjulisha Abrahamu. Ake iwa dagi hota. Akasikia kwa mawezi fanya. Ake menjide ifura hebu wale alenda wadi uweka. Akamjulisha Abrahamu na atakabio fanya. Jawari ya Sodomu. Akatika nena ya Sodoma. Na ake ifura hebu wale mbola atama akai. Kwa sababu na Ibrahima na kwa kisho. Kwa hivyo ya doshio. Alipo sikenda kwa hivyo. Akikuwa wemo litomo na akesia wana ina akai. Jambu hivyo ni kumu sana kamsili mbola. Wana dadira kuera roti. Ada kumupira roti. Kaya ikan yang agak dari tua dari mana dia kuli ni. Asha. Ara Asha. Kaya roh asu. Mana sih kini? Kau tidak boleh tua dan tak kini ada hati. Sebab punya fikir yang takkan mana sih. Haleluya. Amen. Wana dia roh asu. Amen. Hendari aku hari ini. Hari ini boleh. Kaya sokir yang hari ini. Akaruni kuat. Kaya dia kuat hari ini. Akasa kuat. Kaya kaya ada. Kamsini. Kaya mana aku kini kau nak tu merokwe tanah. Kamu ini punya tuan sih. Ni wakati wa mwisho. Kayarone neha. Bwana isifiwe. Kayarogosho. Bwana inunine. Na kwenda maoto maiki mbona. Ndio mambo mengi sana. Na toyo tani to hindaga. Rafiki huyo atakuficha. Ndio basi anazi to. Baba wa watoto wetu. Kinya wewe mwana wale wabo era kabaka. Hata ukiambia. Akona hiyo leli wando. Ya mtoto bila mambo umeoa ulioambiwa anastuka. Anauliza uliambiwa na nani? Wewe kama wewe umwalilie. Pengine umeambiwa mzungumzie. Yeye ndio kwa wewe mwile. Pengine hujakumbuka. Na rekeje kwa roho yake atea. Umzungumzie. Kana ni watu muhebo tukwele. Pengine umetumwa
mtu mwambie. Hallelujah. Amen. Omwe yale mwadani ya roika. Ile Mungu anavyotaka. Mwadani ya roho. Bwana sifiwe. Kaya rone neha. Bwana inuliwe. Lege ni wairwa ohoro wa kanitha. Pengine umegoma mwadani. Kana wakabuwele hiyo. Mefichuliwa. Ohoro wa horori. Mambo ya inji. Ohoro wa matora. Mambo ya vitogoji. Mwadani ya roho. Amen. Murata Yesu. Rafiki Yesu. Todo ni atotuite arata. Kama tufanya marafiki. Ni areda arata. Nataka urafiki. Hallelujah. Amen. Aleguara yeria. Baenda ofichulia. Maoto mathaini ya Mungu. Mambo ya siri sana. Amen. Dugu ga ameni ya wewe. Utasema amini hapo. Ye toiga ameni ne. Ninasema amini kwa. Todo ni bireda wa kuwalana na mwadamu. Mambo ga kuona mambo ya. Nataka kuwala yeria. Nataka nifichulie. Mwadani ya roho. Amen. Hino shio damaki. Siri za ufalme. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Asifiwe Bwana. Kaya rogosho. Ainuliwe Bwana. Bwana ni rogosho. Amen. Hallelujah. Amen. Oyo ni murata wama. Huyu ni rafiki wa dhati. Kinya mufago ungefago ne. Hata mpango ukipangwa na maadui atakuwa na kufunulia. Ndele kwenye dhura yake. Kama utakubali. Ogore mwetekea. Ushikane na yeye. Ujitana gae. Kama rafiki wa kweli. Na murata wama. Na rafiki wa dhati. Na murata wa mafio. Otilo doga ya tagika. Hakuna jambo Mungu asifanya. Hivyo na hivyo tutuwekaga kihiko. Sisi ndio tunakuwa. Toto tukienda kwa ikarorea gaya re. Sababu atakikua kulinga mapenzi ya Bwana. Tunataka kujipatia nafasi zetu. Tukienda kuona mafanikio. Kutoa nafasi zetu. Kuomba hinda baito. Haleluya. Amen. Kuwa nafasi shito ne kugatere. Hakuchukua nafasi zetu kusema hivi. Lazima tuwe na wakati wa kumtafuta Mungu. Naomba utakuwa na mahinda maoshalia. Ndio hinya toge na mahinda maoshalia. Murato. Lazima tuwe na wakati wa kutafuta. Ndio tokuelelia maoto wa roho. Yesu kufichulia mambo tu. Tutewe sharania nake. Bila kumtafuta. Na tohote kumenya. Maana tumwe na tohote kumenyia. Au tujulishe. Maoto. Mambo. Mayaleta. Anayotaka kumenyia. Kukujulisha. Hallelujah. Amen. Mwana ni ya roho. Mwana sifiwe. Kaya rone neha. Mwana inulime. Atale mtuwa inaidhungano. Ata tuna. Kaya kege kuhulele. Kwa mwana uchabuzi mungu wa sakufu. Akwele zune tena niya. Akwambie kwa mwana mitakufu. Akatuwe ya wadabati. Ale mfalme. Hallelujah. Amen. Kaya roho shu. Mwana sifiwe. Na itali ya kinya. Kwa wakati ukifika. Mwana ni ya roho shu. Mwana sifiwe. Kaya jeho wakamu roha niya. Mwakati ya mataka msa Mwadani ya roroshu. Amen. Gaya rona neha. Amen. Mwadani ya roroshu. Amen. Mwadani ya roroshu. Kini ya kiroto inde. Anaezu mumzi ya tupiti ya tanoko. Anatumelela. Anakutuwa na kutuwa. Kini ya siyale kinde. Anakatika maano. Wikarete ongo mwadani ya roroshu. Anakatuwe mila vika na mwadani. Anakuwe mwole ni mwadani. Anakufichulia jamo. Kamaka. Unastuka. Gaya roroshu. Mwadani sifile. Anakukule ya maoto maria mwadani ya roroshu. Anakufichulia mambo. Kamaka. Unastuka. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kaya rogosho. Amen. Anakuwelelia hake moko na ine kayage kama odo manene. Anakufichulia ya kwa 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 na tumeandamana namna hii. Na leto twarete na kebeka. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Leto aliaga ile roho. Yule Bwana linuliwe. Hallelujah. Amen. Bwana ni roho. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe sana. Asifiwe Bwana. Hallelujah. Amen. Kajarone ne hamuno. Bwana inuliwe. Todio shoki. Nitoratwarana. Uliza mwenzako kama tunaandamana. Amen. Hallelujah. Amen. Ukinyaneti hanohoro. Nyora iwa tokoa baba teria. Unahisi kwamba moyo wako utapanisha moyo wako. Ndio ramoja. Tomolie. Muulize. Ni atakere mahetia. Mungu hakuna makosa. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Kaya rogosho. Murata huyo ni wa goro mungu. Rafiki huyu ni wa maana sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Kanyarone neha. Amen. Netodo wako ya dugu na Ibrahimu le. Kwa sababu ya kuna unafiki na Ibrahimu. Kwa hili ya terere. Haka sema hili. Ona nika atideka atorele ike. Haka nitawasukuma wa mataifu. Kwa hile ki ye. Ama ni watu. Wata ni ya rogo. Kwa hile mehe nye. Ni waandole. Kwa hile roshi ya rogo wako. Na hiru zao wako. Roshi ya rogo wako. Roka wa uzao wako. Roka wa ya. Rulithi. Netodo wa toho. Sababu ya unafiki. Unafiki wetu. Naroshi ya rone idwe Israel. Na uzao ni sisi wana Israel. Hallelujah. Amen. Na idwe tuwaro miyadawa itanagai. Tukishika unafikile. Mataifa watasukumwa. Adorele nisiku tindeko. Adorele na iyo tindeko. Mataifa watasukumwa. Ili ya sinamewa na ito itindeko. Watasukumu marafiki mamadu. Ili
Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Asifiwe Bwana. Netado. Kwa sababu wale atojitaleta na Mungu. Vile ambao tumeshikana na Netado. Kwa sababu atodabekete kwa kanisa. Ambao tengeneza na Mungu tena mwadani. Unafikiri tuna Bwana. Au rasilia ndorele gotite kwa ndio ndo Mungu. Unafikiri mataifa kusukuma ni jambo rahisi. Hallelujah. Amen. Moto ni wake. Ni kwako. Hallelujah. Amen. Na Jehovah leoka. Jehovah amekuja. Amemweheria. Amemuondoa. Mwana ni haroshi. Amen. Kwaje ni wapinde kwa. Hata sio ni kusukumwa. Wala si yako la uhedhai. Unafikiri kuna amani pale? Megana tuwe watire. Na ili tupate kaya roshi. Amen. Mambo Maria kaya tuereine. Mambo Maria tumeahidiwa. Gotira makania no weko. Haijarishi ni nani aliye pale. Ona nyombe gotarake makania no weko. Hata haijarishi nyumba hiyo ni ya nani. Watu mmenyope ndo. Amen. Yeye. Toka haraka hiyo. Onge na kaone kwa hiyo dayo. Ngine tafanya ndugu. Kwani yale. Paio wako tinge ikarare. Nasa mama miskai tena. Ero wasa isa. Tondo murata yo. Kwa sababu nafiku. Kwa hiyo ndo atake kane tondo wasa. Kwa hiyo ndo atake kane tondo wasa. Kwa hiyo ndo atake kane tondo wasa. Hallelujah. Amen. Mwana ni harogosho. Amen. Kayarone neha. Mungu ainuliwe. Bwana asifiwe sana. Amen. Nilera kamwana ni direnda kumenya no gotideko. Nikaambiwa bwana sitaki kujua nani. Nilera toje harioleta. Na ili ningie pahali watu. Leo hapa tatirenda niko nitana na wewe. Kama nataka kumshikana. Niko ni ndoa nawe. Rafiki na wewe. Amen. Hallelujah. Amen. Mwana ni harogosho. Bwana asifiwe. Kayarone neha. Bwana ainuliwe. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe sana. Asifiwe Bwana. Mwana ni arogosho. Bwana inuliwe. Hallelujah. Amen. Retu wale ya gaire rogosho. Kina la Bwana nisifiwe. Murata wa mudure. Rafiki wa mtu. Niadikagiriria mugambo. Anasikiliza sauti ya mtu. Mugambo ni mei. Sauti ni nyingi. Nembe nke. Sauti ni nyingi. Hallelujah. Amen. No murata wa mudu. Lakini rafiki wa mtu. Niadikagiriria. Anasikiliza. Mugambo. Wa murata wake. Rafiki ya mtu. Hallelujah. Amen. Retu wale agaire rogosho. Ina Bwana inuliwe. Hallelujah. Amen. Mwana ni arogosho. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Nani amwiraga ati eyo ne theine wa Adam 23:21-22. Kitabu cha kutoka. Oyo ne shaiwala geria Israeli. Na bibi uni Mungu kanenea na Israeli. Hallelujah. Amen. Mwana ni arogosho. Amen. Bwana asifiwe sana. Asifiwe Bwana. Kayarone neha. Bwana inuliwe. Negai waragere Israeli. Ni Mungu akanenea na Israeli. Akimera uhoro wako yua mugambo wake. Akawaambia mambo ya kusikia sauti yake. Na kwa kuwathekera. Na kuiti. Na tono tule arata a mwathani. Kwa sababu sisi ni mrafiki wa Bwana. Na kuiwa mugambo wake. Nataka tusikie sauti yake. Na kuwathekagere. Na kuiti. Bwana akatokania. Alipokuja na Mungu. Tokaiwa ni murata wa tokania. Sasa kama mnafiki alitukana. Na murata wa mudu deraga mudu haudureka wega. Si rafiki ya mtu mkosoa. Eh? Ide murata wa mudu darungaga mudu. Si rafiki ya mtu mkosoa. Mwana ni arogosho. Amen. Hallelujah. Amen. Na ke murata yo Yesu. Na rafiki huyu Yesu. Yale na toiguwa le mugambo wake. Nataka tusikie sauti yake. Nenda kulia na toroka. Na ili pale mtu mkosoa. Tarokeka. Tunakubali. Wa mudu adeko. Kutengenezwa. Wa mudu adekeka. Kutengenezeka. Hallelujah. Amen. Kai arogosho. Bwana asifiwe. Ndoyo na mudu angialiria murata. Unajua kama mtu kinenea rafiki. Wale alione daraibu atiganaga nake. Ukimnenea rafiki uone kwa maskini unaachana na yeye. Anatigwa godhia gana. Hivyo ndivyo inavyofanyika. Eh? Todo. Uliolea murata huyu atie urenda ateithike. Kwa sababu vile unavyomwambia rafiki yake na yeye. Eke ndo orona. Hakuna wachamu na waliona. Na kelelea watu wale nia. Lakini yeye. Kwa dikana ya mgambo wake na tukamoigua. Tusikie sauti yake. Eke ya akorago akiona. Kuna wachamu kwa waliona. Ona leo Tulela. Atasasa na kutikila watu wekala atake kona. Kukubali kwa marafiki wake kweli. Leto alea gaire rogosho. Kina Bwana asifiwe. Hekele aiete mbele. Kuna la jambo ambalo nalo liweka mbele yetu. Leo ni haito ni tuko tu amatu. Sasa ni kwetu tu. Mwana ni tarea. Kila mtu akata kauli yake. Hallelujah. Amen. Mwana ni rogosho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ainuliwe Bwana. Gaya rogosho. Amen. Na murata uyu tondu ni wa magegania. Na kwa sababu huyu rafiki wa maajabu. Tareke gwere kinyapara ni aturuagiria. Wacha niweze kwa mwana pigania kwa niaba yetu. Mwana ni rogosho. Amen.
kayarone neha bona inuliwe arashuderelia do akalia akamenya thondekai ona kumuta yo ya ngoko zeni pangeni no diete kai lakini mimi kwa bodo ne bora tawako sababu hauna ile ende kuetekera unakata kubali mkinyadelie mfikie atakoka na mnyoro ndo yenu au shabaharenu lifia na kwa yaterere sema vizuri atuweka gato kwa adui atosito kwa adui wetu Mwanda ni arogoshi. Amen. Menyana morata waku. Angalia unapitia. Mwanda ni morata mama. Yasito. Mwanda ni morata mwena. Yasito. Atuwekana kinyato. Kwa adui. Koreto sito. Kwa adui wetu. Todo morata. Kwa sababu rafiki. Detagiri na kuona. Amoye. Morata wake. Rafiki yake. Akefake roho. Akipangio mwana. Kanaya kukutero. Akipangio mwana. Bila takavyo angamizwa. Amen. Eh? Amen. Nakuwa. Tokiuge amen ine. Sema amen kubwa. Amen. Amen. Tokiuge na koroera. Unajua amesha kupigania. Amen. Hallelujah. Amen. Kwa na ikaru wadegoka hallelujah. Unajua kwamba amesha keti na kupanga. Hala ikatukudwa. Vita vikatengenezwa. Hala kwa koroera. Kuja. Wana ikaru wadekaine. Umekuwa katika. Kine ketu wakona. Umepelekwa kaona demo ishare. Unamwambia niko kusha. Kuchirueleza. Kuja ungehemu. Murataro. Rafiki anakuja. Anako hatoka. Anakunasua. Hallelujah. Amen. Bwana ni arogo. Amen. Hallelujah. Amen. Etora twarana. Tuna na mama. Wega bio. Kwenda na mwasani. Na bwana. Na muratoyo wiki. Na rafiki wetu. Bwana ni arogo. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Ainuliwe Bwana. Kai arogosho. Amen. Hallelujah. Amen. Ogezoma thaini wa Isaiah ya emwe 19. Utakaposoma kitabu cha Isaiah sura ya kwanza mstari wa 19. Hallelujah. Amen. Akoya agikoro. Anasema kama kwamba ndio kuitikira. Tutakubali. Kuiwa uye wake na kumwadhikira. Akusikia. Tuliliaga. Itoilia chega. Siapi. Tutala yale ambayo ni mazuri ya dunia. Eh? Amen. Hallelujah. Amen. Oga ikaraka nyumba kega. Okareaga wega. Okula vizuri. Okehumbaga wega. Okula vizuri. Oga ikara wega. Okula vizuri. Hallelujah. Hallelujah. Metodo wa murata. Kwa sababu ya rafiki. Metodo wa maudu maji. Kwa sababu ya mwana. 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 Maudu maya mema. Amazon meroko dai ndio kwa duniani tulie namo atue naye na tuleage tule ito idia jega vitu vilivyo vyema hallelujah amen bwana ni roho sho bwana sifiwe todo nikiwa kia kai sababu neno lako sema hivyo bwana ni roho sho amen kai wale kenyitana nake ukishikana kwa rekere ya tamuthamaki utakula kama rafiki bwana ni roho sho amen hallelujah amen bwana asifiwe sana amen kai roho sho bwana asifiwe hallelujah amen kwa mara tu wale wale atoe umote unafikiri tulikuwa mimi okay haiwe hizo dogi atwadile amepewa sisi ndio kubali kera bado dare mohe judaha na ya mwe uta mimi niwaambia kwamba nilikuwa okay na mara tutaendelea tuale nambari 1 hebu tumarake tabaki nini hallelujah amen kai roho sho bwana asifiwe Noya ndo matuona kwa hao mothi. Watu wanatuona. Eh, ndipo atware. Sio vile tulikuwa. Kaya rogosho. Bwana sifiwe. Ona hali akanuku ngoraga wesina kia ni hotali. Unapanda unaponipa. Haleluya. Asa. Asa. Ale mokopo lini. Kwa mtu akukomboa. Haleluya. Amen. Kaya rogosho. Amen. Mwana ni rogosho. Amen. Dare mokopo lini. Kwa mtu akukomboa. Chamaraka baba kaja toda ile itaidia jana siale sababu mali yote yote ni ya rafiki wake tokeo tena mwana wako amen ndio wale twale ajeje jina la Yesu Kristo kaya rosho wana niliwe aliyoka kehemu hapo hota akalipatia shamba kaya rosho amen aliyoka kehemu Anapatia nyumba ya mabati. Nyumba ya mabati. Kemwela nedeki. Nikamwambia asante. Murato yo mwega. Rafiki yu mwema. Jera watu watereri. Nini waleza watu hivi. Yeni ya daigeriria wa ya mabati. Nini kwenye nyumba ya mabati. Ona tia kombi liyo tukosi wa wanya dohito. Hata siku la siku hiyo. Na tia liye koroge. Nini
ndiwe torute tuwa konene ne morata tumetoro mbali na urafiki kayara waso amen dia wadana yakwa ya mwana mawato sija sinsine kama mwana chana yari ya kayeta ajari lakini mimi huongea wakati mwana mwana puare yake kwa sababu jina lake kayara waso amen hallelujah amen Kaingelile nyobe hano ukaritha. Nikaingia tu nyume kwa ngeso. Diagaya neti. Dasara ya Thomas ukaka. Nikatafuta mashaka. Wasi anana wako wawe. Nomora ta Yesu. Nafiki Yesu. Akejiwe rota. Akiona bima ile waikaro. Wapa sika shei. Akejikawe. Akanifanya vyema. Watu wana hato kwa yende wetea tuwetea. Okio, tuwana kisa kwa mwani. Tumetona wapani. Tumuachili ya utukufu wa jina la Bwana. Tumutikwa kule nendo wa hili wake. Tera nasia nasia kwa niyo na tazi na yofitike wale lakuo. Nini nikele yelobi sisa kani lakuo. Nikele yelobi tuka hile. Amen. Tikele lakuo. Nisi angalia kuwa. Kwa mwine nagea kuwa wa nakio. Kwa mwine nagea kuwa wa nakio. Na hebi ya mudhuri ya lahe omo sawa ya weta kwa wa inoto. Haba wakati ule mamzela pa pesa mpato. Nyumba utafanya. Nekari yoko wala. Nimeziwa. Kana ne mutu. Au kama ni unga. Kana ne tuwa nogo diko hira vidi. Au pengine ni watoto talipia kaa. Kaya rohoshu. Amen. Oto waza neore hitere ya mbua. Jambo lote vila. Na mbua toni ya kina nagelia. Marafiki ufiki. Oto waze. Jambo lote. Hitere ya mbua ya kina. Wakati wate ukifika. Yadi gero wa mida dero le reku. Mimi sikiangalia nguo. Na hiyo hinge kate. Na hiyo bili kifanya. Kabule na ke wage. Ni nguo na lini? Na tiende kwa hemo bili stress. Asa kupatia mzee stress. Kaya rosho. Amen. Bote na kaino. Nikamwambia Mungu asante. Kaya kera bashia hebe. Kaza wakati huo. Kaya rosho. Amen. Mwana ni rosho. Amen. Tabu ndera na mwana ni. Kwa sababu ndomaweza mwana. Tabu tumia. Kama mama. No karone weka rogo kaya kwa iwele na na kwa hivyo umehemua na Bwana. Hallelujah. Amen. Todo tuwe na morata. Sababu tunaya hivyo. Kwa hivyo kinyana ya liha. Amefikisha. Adomode. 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 Kama zakaria. Ipare ya mwale ya kina. Wake ukifika. Ine wake dorogo dogo keje tamura adime. Si utanitu kiniona utanubita mbarikiwa. Eh. Amen. Wala ni arogo. Wala sifiwe. Wake dola wende kere na oma fete na odie na kouli. Amen. Kwa yeshi waka waki uga ati ya we. Utasema nini. Hallelujah. Amen. Jera na ke mwanage ya kwa we. Menyerato dunojo kie doko we. Na ambia kwa mba. Kere atuete baba. Habari mekuteshe na baba. Hallelujah. Amen. Wala ni arogo. Amen. Nati niye. Kwa mimi. Ni mwana wata. Kwa mshiki. Asia wakile. Nitalia kuja. Mwadhani ya rohosho. Mwana sifiwe. Kayero neneha. Mwana inulive. Ya ikaikala mwala atole ya geuka. Nikikamu nafikiwa kaja. Kethio mwa na ache erane. Nikaende kukukua barabara. Tantagena wea Nairobi. Nikuwa nafanya kasi Nairobi. Nikuwa nafanya kuwa shia motu bako. Nikuwa nafanya motu kwa Nairobi. Nyuma gale teo guwe. Nikuwa nimekai nimeku. Mwala atake tehera nyoba. Ya mahiga. Mwadhani ya rohosho. Kethio mwa na barabara. Nikuwa hivyo. Ake nyonia. Aka nyonyesha. Na kejere noneka akume. Aka nyambihinda kumatia. Na kejere kahigoro nereva reti. Na ikafungulua na lepera. Wala ni arohosho. Amen. Buda wame ya kaikomina mwana wacha. Kami ya kakumina saba. Amwe ya kumina mwana. Kumina saba. Wala atoe wa yoka. Kumina wafingi ya kaja. Ake ya kanyomba kewa kahiga. Kani ya kanyomba wakati huu. Amen. Dela kwele wane ya nakwe kena inya. Kame hino ni nukumina mwana. Nela kwele wane ya nakwe kena inya. Singepangwa tekagera twamotu nikabaza mutumba bwana ni arogosho bwana sifire tekagera tobudi twamotu bali kanisa kalinda kafurangu bali kalikanisha na torato na viatu todo na shia kola kero singepangwa singepata bwana ni arogosho amen ndona ya morata wa kire ndona sifire wa kire ndona na wa kire maisha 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 ndona na wa kire ndona sifire wa kire Usi kidara. Tuna kwa ina. Usi kidara. Tuna morata. Tuna respi.
tuetea. Ukituona hapa usiku kwamba tunalinga. Wanyo totie teaga. Hatulingi. Nenyi haga muno. Ninanyenyekea sana. Kera mwadhani ndeki. Ninamwambia asante. Wewe itaje hapa na kuevalera. Ni wakati sije nunua. Ona karatu. Hata kiatu. Ndaiguane shiekage ngoshia duka. Nasikia kwa moto na maa. Meganyere tabuwa chagua. Viatu mbio vito ujagua. Kaya rosho. Wanasikiwe. Hallelujah. Amen. Tera gare ita mitua ni. Kambia aduma na lewe. Akiona kemekele te chagua. Hata wangine wakipa chagua. Haizo tuma tegela kore ya masumba ije. Tuma tegela toka gere iyesi ya kore ya. Wadi wakinya hedo hedoro. Kita pahali kwa matoto. Wakia dira hawa. Kumaacha kisigino pahali. Hallelujah. Amen. Mwana ni haromo. Amen. Kaya romo. Amen. Kaya kire tuwa kinyaga gathira we. Kia tomato kimefaisa kikaisa. Kwa tonyerera. Inaingina. Ona kwa kuhuwa. Unapandoka. Ona kwa wane mosingi urasi. Unaacha kwa mosingina kina baki paru kwenye matoto. Hallelujah. Amen. Oka ima tolage la lirai. Unasikia kana kwa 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 Tulega tamigi ya kuwani ya uwa. Kukisabaya kutuwa kwa nime. Kukisabaya kwa nime. Kukitana na morosha. Kukitana na morosha. Kukitana na wake. Kukitana na kile kedolo tae. Kukitana na kichochote kiki. Hallelujah. Amen. Mwana miyarongo. Mwana asifime. Oke kedolo kutuwa kukia kwa suketa jagero zini. Kukiria ngalini mitasema kuma nimeshukua ndege sumu. Na hile daha isano negozi. Sija ingia nele mta ingia. Amen. Kawaze kawage do. Kwa nini wacheka. Eh? Hallelujah. Amen. No ugina chukile roshine. Sema kama nimeshukua sana. Joke huji. Yeye hubiri. Joke. Alafu nirudi. No wale huwa wote. Ndio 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 ndio. Na bwana. Toka toka. Amen. Toto wa mura toka. Sema kama huyu asiki mwema. Amen. Amen. Doya kiuga e gotiri ukiuga sa. Akisema ah hakuna atakayesema ra. Murata kwego iga e. Nasibu akisema akio kiuga sa. Hakuna atakayesema ra. Na nikio kweli ile. Ona wewe kitana. Nikakwambia hii. Yuge adokera. Ada wakishika mikono. Murata kwalia. E ndemo ende murata wa. Unajua ni rafiki ya nani? Eh? Ndemo ende murata wa. Murasi. Unajua ni rafiki ya nani mnayefanyia kesi? Kayarogosho. Amen. Akara galia shikaro siode. Anapanu. Akara galia mafata wode. Anas. Akara galia murata wode. Anafanya kile kitu. Todo ya murata wapa. Kwa sababu ni rafiki wa dhati. Amen. Hallelujah. Amen. Mwada ni harogosho. Amen. Ohara sio diuma na huo. Mama hasi kwa nayo. No kaini ya taga achari ya mahoto. Lakini Mungu kena kukia mahoto. Hidari ya kinya. Wakati ukifika. Hallelujah. Amen. Tika mosoka kwe mena. Usijidara. Nitana na kai wera. Na Mungu mimi. Ana nato nitana na ke wera. Mkano mimi mio. Nitana mado maya maya gere. Na mado maya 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 gere. Mbwani maturi. Kukia kwe watela. Kwa nayo. Ona toge dhia la matuine. Kwa mba kwa nga binguni. Tato tuwewa kwa zene kuwa kwa kwa hivya hivya. Kwa kwa mda. Wakinya hede ya matuine ne matui. Kwa kato binguni binguni. Kwa utota kake kira metese. Kule kule tufanya. Haleluya. Amen. Hakato. Kwa utotia kira itenge. Hakuna mamba vitenge. Kwa kwa rogosho. Amen. Kwa utotia kira huko. Kwa kwa hapa. Tato ni mega mate. Ni mema hapa duniani. Eh. Amen. Mega mate. Ya hapa duniani mema. Haleluya. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Kayarogosho. Bwana asifiwe. Mungu wona mudosio getatiga kugani arete. Waiko kama mwana mwingine useme kwamba analinga. Hallelujah. Amen. Niwetea. Sio kulinga. Hewa ugetea. Kuna kulinga. Lakini sisi sio kulinga. Omudu wa gikara thea kuhe karugano. Mtu akiketi. Wamenye muratoyo ni arutana. Ujajua huyu rafiki anatoa watu mbali. Hallelujah. Amen. Mwadhani ya rogosho. Amen. Kayarone neha. Amen. Hidiyo tuwana tuwa kwa tuwale tunini. Wakati ulo kukomo nikuwa dogo. Kayarogosho. Amen. Na nedeta wana tuwa tuikarawe na wangi ya dogo. Nakatia wawa kaya vizuri. Kayarogosho. Amen. Hallelujah. Amen. No kaine mwega. Mungu ni mwema. Tadu ni atoi mwere ile. Kwa sababu mungu ametule hemu. Kwa mbibi ya tuwana tuitu. Tumeapeleka shuleni. College. Na mwaza ba college. Kisha shile naka na kanini. Nimi sika mtoto mdogo. Kale ya kanini nike haare ya. Hile mdogo ni hile. Kale keti ya kaini ya kekile. Na nimaeleza Mungu mefile. Kanya rogosho. Amen. Nekelelele umega mate. Amen. Nikule mema ya dunia. Tonu nita kilele ilie. Kwa sababu nika mungu. Kila ya mungu.
na ukuri. Na neema aliyo utakula. Hallelujah. Amen. Nega na murata witwa heabogeteyo. Na hilo ulofikie tu heshimiwe. Hallelujah. Amen. No giga digotiete benzi yako na hau. Na ninani nasema sijaacha benzi yangu hapo nje. BMW. BMW. Hallelujah. Amen. Todo wa murata. Kwa sababu ya rafiki. Dile daiga
mbere ya mundu muthaiga Oh, thank you. Hallelujah. At the real putina niki. What is your cosa? Come on, Elia Kaikuma. Nayana Toreka Nelana. Nayana Toreka Nelana. Toto Gunekueta. Nayana Toreka Nelana. Nayana Kanera. Hallelujah. Amen.
Hallelujah. Amen. Gayarone ne. Bwana inulive. Otira makania. Haijarishi. Ni miaka. Ni miaka. Otira makania ne meri. Ni miezi. Otira makania ne diko. Ni siku. Gayarosho. Bwana sifika. Kaiga dala la gara la yoneyo. Ile inatolewa. Inabiringishwa. Nato kuheria higa. Nasio kuno tunjiwe. Hallelujah. Amen. Tuwe baote mwate le mate kala ni mwa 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 mwa. Tuhanyo hajwa yote mutiko sa mwa. Eta nile chuma ezalo. Kaitari kusa mwa toka. Hallelujah. Amen. Kwa na mwa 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 tuwe ni mwa rata mwa mwa tole le waku. Amen. Watina mwa kanya kanya ni mwa kuwete. Kajerishi kama mwa kusa. Nani ala meta. Kusite aita. Ahali ya mare. Kale popote. Marienda muwaya. Kale muwai. Hallelujah. Amen. Kayarosho. Bwana sifiwe. Nato kuongea na moyo. Takola moyo. Bwana mahetu. Mama ndio. Bwana mtaya hetu na matama. Sija niofunga. Na roho. Vitambapi natolewa. Na roho yako yagania. Na mama ndio. Muhale matama. Sema mfungue. Kayarosho. Amen. Kana na kuwa homa hiyo. Mama ni. Ndio tuale njoo. Na roho kabole nyao mbona. Kwa siku ya leo. Hallelujah. Amen. Mwana ni ya roho. Amen. Hallelujah. Amen. Kaya roho. Mwana sifiwe. Sia na fito na iloka. Mwana wetu pasumbuka. Neina mare pole Jesu. Sika jine Yesu. Netole na ito na iloka. Mwana wetu tafumbuka. Neina mare pole Jesu. Kwa jine la Yesu. Hallelujah. Amen. Nerele wa mwana mitoko uchia. Mwana mungu sifu. Kwa mwana wakua ni akukera ila. Kwa jine la wako sifu. Aliku hai. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Anadareda kuona ya kohana. Anataka kunyuko namna gani? Anadareda kuokuinua weletu atia. Atakusikia mwenyewe. None kole na morata. Na rafiki. Anadarania. Anaibarisha mambo. Mambo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Simama kwa miguu yako. Poke ina reparoro. Atatinde na tore na morata tana tana. Amen. Unafika sasa. Wewe na koro yako. Ndapada kunitana na morata. Togoria roe pore boreke. Kumbaza tu pore namorata. Ota hana tare yake. Unaela fiche. Songelea le tuare yake. Yesu mjini. Na nawe moto hoe. Naendele kuombea. Na hivi tarea roka kiroko na hivi. Wakati kuja na hivi tarea kumaja. Wakati kutoka hivi. Moto na hivi tarea kuomokera. Wakati kutoka na korekai. Haleluya. Sima ukuje hapa kwa madhabahu. Amen. Songea kwa madhabahu. Amen. Katika jina la Yesu. Na wainuelewe la Yesu. Na usikia mwambia Yesu. Ne kuwaja kulea nora tanawe. Ne kuna unafiki na wea. Nora takona. Unafiki kweli. Nora tadeda wahinga. Unafiki ya taki unafiki. Wainuelewe kwenye kumera niya koro. Ne kuna mwe wako. Wainuelewe kwenye kumera niya koro na mwana ni. Ne kumera mwe wako. Kwa nulewe mwela sore ya mwena. Unafiki ya ni mwana. Wainuelewe kwenye kumera niya koro na mwana ni. Hallelujah. Tunaposogea tukiimba wimbo huu. Kweli ya kukina wimbo huu. Tunajiachilia kwa Bwana. Ndio wewe Mungu wetu safari yetu ile fara na mama na morato. Ndio wewe Mungu wetu na motora na na. Ndio wewe Mungu wetu na motora na na. Ndio wewe Mungu wetu. Hallelujah. Hallelujah. Oh,
kia mehe ya, e utene nate.